kwenye finali. Wanasubiri mkono wa mwisho tu. Watacheza dhidi ya Beijing Raiders. Itakuwa mechi ngumu kwa namna timu zote zilivyocheza nusu finali. Ah, ni itakuwa ni nusu finali ngumu kweli kweli. Maana kila mmoja anakuja katika ubora wake. Unaweza kuona katika safu ya shambuliaji kuna namna jinsi watoto wa kike wapo ange, na mtoto wa kike yuyu huyu ambaye amekuja vizuri kuwasha baruti Rachel Laviambo kwa ajili ya kujaribu kulenga Shaba. Na pia vile vile unaangalia ule usambazaji wa mipira, ni kwa utulivu ulioje, mashuti ya mbali na unafanya utulivu katika harakati za kukokota mpira wenyewe. Lakini mabeki pia vile vile sifa zoendee, manake wapo macho kabisa kutegua njama za wapinzani mara kwa mara. Acha mbali maamuzi wakati ambaye anakimbia kote kote kwa ajili ya kutenda haki, manake ndiye anapuliza kipenga kwa ajili ya kutoa mwelekeo katika uwanja huu. Wanaingia sasa wana St. Anne's na wana mashabiki wao. Nasikia wanakenua kweli kweli wana. Na waliponyimwa ile penalty niwasikia. Wanamkejeli na kumshutumu mwamuzi. Haya, alimshika. Makongo Silvia.